Mzee mchekea mwezi amemkuta Shabani Madobe yu katika mawazo mchafukoge. Mawazo mchafukoge ni mawazo mengi sana, yu katika bahari ya Luja, bahari ya mawazo. Na anamuuliza, vipi, mbona unawaza namna hiyo? Sasa Shabani Madobe anamweleza mzee mchekea mwezi, biashara yangu imeniendea arijojo. Biashara yangu imeniendea mvange. Sina hata pa kushika. Na nasulubishwa na mawazo mchafukoge. Sasa mzee mchekea mwezi anamwambia, vipi wewe mwenyewe buheri wa afya? Nasema ah, mimi buheri wa afya. Na vipi familia yako, mke, watoto, buheri wa afya? Anasema ndio buheri wa afya. Sasa anamwambia, wacha kuwaza, hilo ni jambo sheshe. Yaani hilo ni jambo kubwa, uzima kwanza. Hilo ni jambo sheshe, hilo ni jambo hali, na hilo ni jambo aula. Hilo ndio la kwanza, la maana, halafu mambo mengine ziada. Anamwambia, wewe unakolwa mbawazi za jahalia pasina kujua. Kukolwa ni kufaidi, mbawazi ni rehema za Mwenyezi Mungu. Anamwambia, wewe unafaidi rehema za Mwenyezi Mungu na wala huna habari. Unakolwa mbawazi za Mwenyezi Mungu jahalia, nawe huna habari. Kukolwa ni kufaidi, mbawazi ni rehema ama huruma. Unakolwa mbawazi za Mwenyezi Mungu, nawe huna habari. Biashara kuyumba namna hii kidogo, ndio umekaa katika nadama. Nadama ni majonzi, masikitiko. Ndio unakosa naima. Naima ni furaha, furifuri, na kwa katika hali ya mtimbwiriko. Biashara kuenda mvange kidogo, wataka kumkufuru Mwenyezi Mungu. Haifai mambo hayo. Kiwa wewe ni buheri wa afya, hilo ni jambo hali, ni jambo sheshe. Watoto wako buheri wa afya, hilo ni jambo hali, hilo ni jambo sheshe. Usikome kukolwa mbawazi za Mwenyezi Mungu. Kukolwa ni kufaidi, mbawazi ni rehema. Langu jina ni Joramu Nkumbi, wabadu wakatabahu fakira, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam, tubakie hapa, tukuze Ulumbi. Naam.